Jeka cari Vanessa mula enam bulan tahan siswa. Udungana si mesi walatima zangwa uenshi awana jamu. Harumi. Ya he manama fundi watu Meshwe Ismailisa Do mshukuriani Rimbeshani marahaba Rimwambiani ya ukana Ismaila weimbu wa marengwe Ya weka hajusa tengwe Masibu ya leo Zinu hazitu Hauka zinu hazipata Nguliwa Sinaulata wakati Gamjopara ya manama Zuki wangu fundi wangu Meshwe Ismaila Isa Ikayao wende mwana harusi wahe emasuri ya leo Omji wa dimani Omji wa maweni haruma ya dimani Yajua udungwa nebibi harusi wahe emasuri ya leo Madam Asfati Ya Juliana o helezina la mama Samir Zimani Wanu Doa na waidi watuku fuema suu ya leo Si wamba wana manawa wazalwa Shao mavamana hauka wazaya Yawe masiu ya leo Yanu masiu matuku Ikawa ikara nge wakati Watiloa eze mau Izo hakiza hao Hauka wazitumu Leo wazibu nao Eka Meso Ismaila Nemanda muhae wawaswini Ismaila, uimba damlezi, hauka hazaya na yamba ule wambumana. Gamjopara, yemana wa ahe. Meswe Rafael, ya jodunga na Shamsuddin, watina uniwaza Sulaimana. Ikao yemana shewa ugoseni unu Meswe Samir. Kavya jola adigoni Yeshimechwahe Madame Zile Yani Gwafia Commerçant Moshkawi Kavya joli waza Yeshimechwahe Meswe Abdillah Ikao banu ya liyo banu Nge harunga Ulega mapicha Hautukuza Yeshimechwahe Simaida, wembrika wa yena wanzani Hauka, ngamonao ya uka shuhuli tija shuhuli Hauka ngamonao ya tafauti ya heze shuhuli Zavira Ne shuhuli ya Meswe Ismaila Isa Haa, ne mwanya na ikaya o, siwa na le bradwa Yede programe ya alaivu ya masu ya leo Yani Meswe Simbi Yawo eshaba ashaleo shinu Si wangu wakana ritukuze eze njema za leo Meswe Simbi wanundu wanyanya wa Ismaila Wahoda honi nobonze Wenyu panga eshulini
Et quand il parle à monsieur Sili, njajwa di waza. Wana mji mongo ni wana mjwa engazija, yani monsieur Koti. Na mjwa ukasmaila, woyi hajusa Air Force One, ika ujusa, eze njema njema za engazija, zijezi tukuze eshu unyahari. Kajajwa di waza, yemze. Mana ekaramba walifia chasia ba madame Zile yani monsieur Zile wo mangoni mwa baba ikaya o wondo wenyi yeshuni njajo jidiwasa haukati libanu ha fuso migi si libanu yakana asmaila wile mwanama deshe si umana wakati mwingi shaide mwanama si libanu hazina la president wa sans souci. Ikao ishone shama mzate shilio banu ema siku ya leo. Njajo di waza waja u e presida wawa na bunge baishe laka jawa suyo bangwe ni unu meswe nobi watina udi waza madam city waondo wanadamu ikaya o ema siku ya leo waji tekeleza ya uka wondo wanyanya smaila. Wolo wabona nae, yeze tambu za smaila, izo za hao nao, shanga vyambu mnyezi mgu, zendo vozinu, zihise, hasalama na amani, na umambia ni ukana, kabla yovesha ze marahaba, sha omjushili yo, mwajushila smaila, mbaha tsa haya mdi majuu, njema mwamdenda, kana uzidi waza. Yabo ngeo smaila, no wangu wahari ya Hoseni unu, amsubuti mambia ni ukana, Raha rejaka limbeje za namoze plasizahani Gamjotowa eze sifa haushashi malema siwi ende Za meso Ismail Hauka weimu mbo limu ambike yao Wapanga ompango maesha Wahe masi wa mandalan kosi upalanaban Ismaila harumishiha Trezor ya general Harumaye unishime Mwengo limu mazama Ya panga ima za malani Meso Ismaila Hede Harani hatrezo de general Wahe ejones fidel Ismaila Harani hakwase ye prive Wahe masansusi Ismaila Harani ha president Wahe shamaika ya ulu Haremu anda ifi andeo inu Inka osu wabande gamuske komoro Ismaila mwengoni mwema vamana masambanga wahuwa na bunge ya mwenge ya mwo eze sifasa Ismaila karno shida rizale vanuleo Ismaila we mwengo likaya o ye fundi ya somesa wanazio ni wanji mwono hazi ya mwenge ya mwo Ismaila ye masu ya leo hatukuha hala haruma mji wa kiufaume hauka wafaume wa jahalani haruma ye komor wajidia haruma mji wa maweni haruma imani ya weka ile mfome wa siku ya leo imlazimu imstahiki Ismaila ni familia hao mlerudi mpashane mwali kamna wona ambika tinja wa mfome wa siku ya leo hata usiku njua siku ya liumba na mbeja iwa makazini rijogwa emakfani kalima we mongo ni mwa mbika yao itehu wa suivan mwanamshogwa na harusi sha ngamza hoze samaha Mana lo zambila hangu. Shamfikiri husami. Watina ujiwaza antu finaisa. Ya wengi abo nga mta hoze samahaza hangu. Heze halatika ulu nasijirisa. Ya wengi abo nga mjua ukana. Njajo subuti. Nede hude. Auka. Yani matori wa hegabus. Yani mesue bokos. Ilazimu ya jara ngele eze pamana zahale. Yabo ngeyabo ngamparo emanama bukos na umambia ni ukana hena mbika yao guanzo ya nziye hali ya hae au guanzo ya nziye ndongo isoka yao nziya usia suya leo mujo ni wanda yabo ngeyabo bukosi reka ezevamana makalo ngele ambio haruha abu hatime harumai makazi hasimoroni harumai kapital hedare genu hono hazi hae mkaja tosheha uwasini harumai nziya maore Hajire armale da golan sapere armale jira kavani garjua ukaya Ismaila okali amana ukaya
Inu amana rani kiwayo uju washini Hassan Masalimina haukaye mlibadene yeti mbogufu harma engazija ikawe ya mjiwa mbaitabwe na masimu na mtala ikawe na desu jena waka namba fuhambu ya shiri hamba umasinge bidusu wa Ismaila hai Fatiha gira nise ibarabach haukaya umuma na ala harma enzia hai mazarif ya wala zimari kusungua hai Fatiha marahaba andote Fatiha ala alama simbi ulibashia kumtu haukango ningwe plasi ya mse wa angwa Ahmad Masoudi umhe kumtu mte Fatiha alakhara chisori siya wana seti zuer sallwa basi tsa alayhi wa sallam bal asraf Thank you.
Et ben Asraf il mecha. La télé ben Asraf il a travaillé ici quoi beaucoup dit. Na papa Samir a dit c'est ainsi. Au cas où on doit avoir si. Il en a un. Thank you.
samaha haukaya Gamjua uka anumabia nuka inu suhuri kipada mnagis Yenga mtawazi samaha zangu Haukaya gamjua uka ya Basi ina mtana wadisashe itzwa umba Yebari sije ya warala Samano na mzile bako tige wangu jebe vidi Chala I'm Jim. That's what
Mandela ikaya o ngi harmanzia zoma siwani akauja duge ombondo wa bana harusi ha 60 euro angalie fedha ba Oui, Nashati. Nashati a kaujia dunge umbondo wa bana harusi ha 20 euro. Oui, President Atumani Zaki. A kaujia ya bangwe bana harusi hari ha 100 euro. Oui, Monsieur Sindi. Sindi a kaujia dunge umbondo wa bana harusi ha 50 euro. Karim. Mkala. Mkala akaujia bangwe bana harusi hari ha 200 euro. Cameraman Maulida. Oui Maulida, cameraman. Akaujia dunge ondolo wa bana harusi ha 20 euro. Oui Miraji, yala maungu wa panda harumwe bajini. Kaungu jolo vakansi yoma siwani. Akaujia ya dunge ondolo wa bana harusi ha 50 euro. Oui Sharifa, trésorier wa Majerastar. Akaujia ya dunge ondolo wa bana harusi ha 20 euro. Oui Hadija. Hadija Saidi Samakuni. Akaujia ya dunge ondolo wa bana harusi ha 20 euro. Oui Mama Patrati, mkazi wa Shikaweni. Akaujia ya dunge ondolo wa bana harusi ha 50 euro. Oui Ibrahim Cameraman, Papa Kevin. Akaujia ya dunge ondolo wa bana harusi ha 50 euro. Oui Mama Rifka. Mama Rifka akaujia dunge ondolo wa bana harusi ha 20 euro. Oui Hamida. Hamida akaujia dunge ondolo wa bana harusi ha 10 euro. Oui Haulata Mohamed Abdou. Yala haruma mji wa maweni haruma edimani. Omji wala wa bana harusi. Akaujia dunge ondolo wa bana harusi ha 100 euro. Oui Rahata, yadawa haruma mji wa Tsonale haruma edimani. Akaujia ya dunge ondolo wa bana harusi ha 30 euro. Oui Tohir. Tohiri akauruga akaujia dunge ondolo wa bana harusi ha 20 euro. Oui Lutufuni. Lutufuni akaujia dunge ondolo wa bana harusi ha 20 euro. Oui Madame Chiromani. Natasha. Natasha akaujia ya dunge ondolo wa bana harusi ha 30 euro. Oui Zalisti. Oui Zalisti. Zalisti akaujia dunge ondolo wa bana harusi ha 30 euro. Hena mbika yao halalikiwa ondolo ni bibi harusi. Hau wilwa ni bibi harusi ye makati danu ayo. Bogosi uyole kaze kwa manaza. Heo, timale nuka ya leo bweleo. Kul audu rabi fala kumishari hasi nga hasada wukwana harusi. Usuda na machama ichikaru wao. Gando karibisa fundu wangu wa zahabu. Haukaya yati ya toi na tirehai. Furaha nuka idu furaha. Wala mau ada habur.
Jangan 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 jang
Ewa.
mesubaretse ubana harusi gojoranga miadi ya hukepukshaho mbali dakaweni harpai saraya ayfai tani basikari amana edi basikari amana. Oh,
ya kabja aduge ondondo wa bana busi ha faero nge maliba o malila kameramani alingele jibuna alitamanye bana busi woyi manjuma manjuma akabja aduge ondondo wa bana busi na bibi arusi ha karateru Woyi Fatuma, mama Naila Akabja duge omdondo wa bwana harusi na bibi harusi hakarampeo Woyi Madamu Nkala Madamu Nkala akabja duge omdondo wa bwana harusi hakarampeo Woyi Sharifa Sharifa akauja yuge omdondo wa bibi harusi ha vaero Ena mbika ya uha nikiwa bubu Ni makati alune nina ujudumu mbaga vena sondo da mabubu Na ubehaze programu za ezekwala Mama Bushrati Mama Bushrati mfaume mzanze wa hoa na wakaweni Unaliko ekwala buya ya winji le 15 juye 2023 Woyi President Nourdin, President Wao Anabungi, Mounaliko Hawiji Ekola Bouyaye le 14 juillet 2023. Woyi President Fatah, President Fatah Mounaliko Ekola Bouyaye Hawiji le 8 juillet 2023. Woyi President Ansuir, Woyi et Jeunesse Fidèle, Mounaliko Hawiji Ekola Bouyaye le 10 février 2023. Woyi Fazi, Fazi Mounaliko Ekola Bouyaye Hawiji. Le 18 mars 2023. Sabena, Sabena. Woyi Ben, Beni Mwanjwa Gure, Kayo Mwanjwa Wasantipia. Gonadiko et toi la Bouyahe, le 22 septembre 2023. Mama Djadi, Akaouja Nougé au plan de Wadibi Arous, Wabana Arousi à 20 euros. Woyi Madame Nkala. Madame Nkala akauja duge omdondo wa mabubu a 20 euros. Woyi Madame Shabani akauja duge omdondo wa bana harusi na bibi harusi a 60 euros. Woyi Boss Nyongo Fukaya wa mwana wa Senyoni Mbundaliko ni ya winji etola buyae le 19 mai 2023. Bobo Simo Jolinga Zeni Mamlaka Ewa Gadro karibisa ekubne na jaswa hap Out of his Ekubne na jas Out of his Yem baba eko babu yano kutubo bia bogosu Ya mififa
Thank you.
Trésorier Wahema sans souci. Goumladikoni est en abouillé à Ouidji le 1er juillet 2023. Oui, secrétaire Kassim Wahema Kabaïla. Goumladikoni à Ouidji est en abouillé le 30 juin 2023. Oui, madame Sandy Sonda. Goumladikoni à Ouidji est en abouillé le 9 mars 2024. Bravo, 2024, ça ici, Wamati, Yadjera. Le 9 mars. Oui, Nashirati. Nashirati, Oubladikoni, Awiji et Torabouyae, le 26 mai 2023.
wende mzee wa hatu, yani dadai bosi. Dadai bosi mula likuwa winji yetorabu yae le 9 décembre 2023. Woyi gwagwa, controller general wae, wanabunge, ikaya ukabagia tafauti yae masansusini wanabunge, mula likuwa winji yetorabu yae le 28 juillet 2023. Monsieur Mikala, nous l'allons à Winji. Et bon, nous avons le cas de Maru, ma chaîne. Oh, monsieur Mikala, nous l'allons à Winji le 27 mai et toi la boue, Yahahé. Abasai Nonga, Jo, Nunga, Omblondo, Waho, Wanabungi. Nous sommes les lois du président Nordi. Terima kasih.
Mama la sifa kwa unyadu ndio urodo wa masansusi ha zero. Ewa grupo ya sasa wajitekeleza. Ya baba sasa inonga jonduga omrodo wa hema kabaina. Hema kabaina ndio ndio na usia hema kati ya noyo. Alors là dans l'orchestre on est musicien. On n'est que ces femmes aux années c'est Kaukaya Wangaruna Ruja Kaukaya Dushi Hikushi Tasi Rilowe Nohamiyo Ka Mamahagu Matanwagu Madam Zile Jafatawa Daru Sukuriyao Eko Sefu Nekwesto Wahu Nema Gisya Kepsa Tegosa Ara Kepsa Thank you.
Sudah hekawin, jika Elisma Yahya, wanamu beri, yaudah masih gak hewasin kuis.
Car ils ont gagné les timons, là, c'est quand même Badiao et Siadimani. Et quand on a dit qu'il y a un tombé au Rekabous, il y a ces jours. Thank you.
Anjuma aka ujali uge mdondo wa mabwana harusi ha Trump Eru. Arifa, woi mama zau unalikoni ya uji mdondo wa Bal Ashaf le 14 janvier 2023 ya mama najwa. Oui, madame Asfati, vous l'avez quoi, oui, j'ai le groupe 20 euros, il y a toujours une minute le 13 janvier 2023 à l'Europe et à Asfati. Oui, Shamsia, Shamsia, vous l'avez quoi, oui, j'ai le groupe à l'Europe et à l'Europe 2023. Oui, moi, Mjouma, vous l'avez quoi, oui, j'ai le groupe séjour le 14 janvier 2023. Oui, les moyens ainsi John Locke, animateur. Vous l'avez connu à Ouija et toi, vous avez le 21 juillet 2023. Oui, 1200 euros. Oh, il y a ma sans souci, il y a un Josh Amaïdouaz. Wabeli Asmaïla, Makabaïla, Ambedje, il y a même Makabaïla. Wabeli, il y a Emmanuel Ismaïla, pour lui, il y a 4200 euros. Ma sans souci. Chamaïdouaz, vous avez dit qu'il y a un peu de Wabeli à Ismaïla Fouleur, 3730 euros. Voici la Oliwaza et les Bounjilio, du Djokaya aussi, pour Wama Oudoulaïma sans souci, vous 17 heures.
Ende kabusi. Wabai kabusi. Namika mwani koshansi kao. Ema na fundi watu. Fundi watu Suleiman atuka wasini. Problema hefisa hemazise. Ehe kabusi natu de la Rignon. Eno lefe uti kao wana konser Suleiman anglo valio. Yewa kosa watu neze visa pia ne mana tuka wasini. Mwani tuka wate samaza hayo. Zikosa mamuja na mwana ma ala ala ma dani. Gel, al panase. A la tuya las más dibujo. Thank you.
Kamera hau ba. Ana wa ke gori. Ana wa utoi. Oi. Apo hita lugo kero wa gona haru sabiau. Hakana kero. Sioba na sioba. Namki maki. Bisa bisa jaja kawan kawan itu dengan sawo. Namki maki. Namki maki di warna itu dengan sawo. Thank you.